Runinga ya Veti inakuletea habari kwa kina, moja kwa moja, ndani na nje ya nchi. Ili kupata habari kwa utendeti, si za kisiasa, biashara, elimu, burudani na michezo, Runinga ya Veti inakuletea habari kwa kina, moja kwa moja, ndani na nje ya nchi. Ili kupata habari kwa utendeti, si za kisiasa, biashara, elimu, burudani na michezo, Runinga ya Veti inakuletea habari kwa kina, moja kwa moja, ndani na nje ya nchi. Ili kupata habari kwa utendeti, si za kisiasa, biashara, elimu, burudani na michezo, Runinga ya Veti inakuletea habari kwa kina, moja kwa moja, ndani na nje ya nchi. Ili kupata habari kwa utendeti, si za kisiasa, biashara, elimu, burudani na michezo. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, na assalamu alaikum popote ulipo. Asante sana kwa kuchagua taarifa zetu hapa ndani ya Runinga Veti. Karibu basi nikupashe. Nafahamika kama Habiba Hamisi, nami Firdaus Merabaksh, karibu nikujuze leo. Lidama Olekina salimiwa na wameta. Jeremiah Kioni akanusha madai ya Raila. Rais Ruto watumukwa shimo la Olimpiki. Sanamu ya kutisha Eldoret. Eliud Kipchoge ajiongea. Karibu kwenye taarifa kamili. Mnamo Jumatano Agosti 14, seneta wa Narok Lidama Olekina alisisitiza umuhimu wa hoja wa kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Tupate habari kamili kwa ripota wetu Kale Busioki. Gavana wa kaunti ya Meru, seneta wa kaunti ya Narok Lidama Olekina, amesema kwamba wakazi wa kaunti hiyo ya Meru wamemtumia shilingi 300, jambo ambalo amesema kwamba wanapendekeza na swala hili kwa mbele ya seneti. Nikiripotia Runinga Veti kutoka kaunti ya Narok, mimi ni Kale Busioki. Tukisalia katika habari za siasa, ni kwamba Jeremiah Kioni akanusha madai ya Raila kwamba Uhuru alisaidia kuunda serikali yenye msingi mpana. Tupate habari kamili kwa ripota wetu. Aidha alimtaka Raila kukiri kuwa alifanya makosa na kuacha kumlaumu Uhuru kwa maamuzi yake. Kioni alinukuu barua kutoka kwa Uhuru Julai 25 akisisitiza kuwa inaashiria uwazi upinzani wa Uhuru dhidi ya serikali ya Ruto. Nikiripotia Runinga ya Veti, jina langu ni James. Tukiangazia upande wa biashara, ni kwamba Rais William Ruto awatunuku Faith Kipyegon na washindi wengine wa medali ya dhahabu shilingi milioni 3. Kenya ilijinyakulia medali 4 za dhahabu kutoka kwa michezo ya Olimpiki ya Ufaransa mwaka 2024 iliyomalizika Jumapili Agosti 11. Mshindi mara 3 wa dhahabu Olimpiki Faith Kipyegon alishinda medali ya dhahabu katika fainali ya mbio za mita 1500 kwa wanawake. Tupate habari kamili. Rais William Ruto aliwatunuku Faith Kipyegon na washindi wengine wa medali za dhahabu shilingi milioni 3 kila mmoja. Kenya ilijinyakulia medali 4 za dhahabu katika michezo ya Olimpiki Ufaransa mwaka 2024 iliyomalizika Jumapili Agosti 11. Faith Kipyegon, mshindi wa medali za dhahabu katika michezo ya Olimpiki mara 3, alijinyakulia medali 1 ya dhahabu katika mbio za wanawake mita 1500. Naye Beatrice Chebet alijinyakulia medali 2 za dhahabu katika mbio za mita 5000 na mita 10000 mtawalia. Nikiripotia Mwanga wa Veti, ni mimi wako Neema Hulda. Tukielekea upande wa burudani, sanamu ya kutisha mfano wa mwanariadha Eldoret yaendelewa baada ya Wakenya kushambulia kaunti. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii waliotokea serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na sanamu iliyozinduliwa mjini Eldoret. Sanamu ya mwanariadha wa kike aliyoshikilia bendera ya Kenya iliyojengwa kusherehekea kupatikana kwa hadhi ya jiji. Tupate habari kwa kina kwa ripota wetu Rose Mbula. Kinyago hicho kilichopatikana katika kaunti ya Eldoret kime
malalamishi na msimuko mkubwa katika mitandao ya kijamii. Wakenya wamewasihi serikali kuchukua hatua kwa aliyetonga kinyago. Ikiripotia runinga ya Veti katika mji wa Eldoret, mimi ni Rose Kula. Tukielekea upande wa michezo, ni kwamba Eliud Kipchoge awapa Wakenya ujumbe baada ya kukamilika kwa michezo ya Olimpiki Paris. Eliud Kipchoge alilazimika kuchukua teski hadi mwisho baada ya kujiondoa katika mbio za marathon katika michezo ya Olimpiki ya Paris. Amerejea Kenya na ametuma ujumbe na hakikisho kwa Wakenya baada ya kumalizika kwa michezo. Ripota wetu Dominic CPI unatuarifu zaidi. Future is great. They are the best athletes. Can't Kenya has a lot of athletes, discipline athletes with energetic athletes. So the future for Kenya is bright as far as marathon is concerned. You know, I am a Kenyan and I'm an African. And Kenya is, and being an African, that's my business. And you know, I really respect what saying you cannot actually handle two things or you cannot chase two rabbits at the same time. Eliud Kipchoge alishiriki michezo yake ya mwisho ya Olimpiki mjini Paris, lakini akamaliza bila medali ya tatu ya dhahabu mfululizo. Kenya ilimaliza na medali 11, ine zikiwa za dhahabu, lakini baadhi hawakufurahishwa na matokeo ya jumla ya kikosi kisima kilichowakilisha taifa. Baada ya kutua Paris kufuatia mapanzio kushuka kwenye Olimpiki, Kipchoge alituma ujumbe kwa Wakenya. Faith Kipyegon, Emmanuel Wanyonyi na Beatrice Chebet walishindia Kenya medali za dhahabu na kusaidia nchi kumaliza katika nafasi ya pili katika riadha. Dominic CPI, runinga ya Feti, Nairobi. We need to respect. So all of us, we are the same, but we need to respect our thoughts. Olympics is not about to win medals. It's about participation. Why do you participate? It's about participation. It's not about you participate first. You represent your country. You represent your continent. And then you are now compete to earn medals. Na kabla hatujafunganya virago vyetu kutoka studioni, tunakuacha na kitendawili cha siku. Inaonekana mara mbili katika dakika moja na mara moja tu katika mwaka. Basi tegua nami. Na bila kusahau mpenzi mtazamaji, ni ukumbusho mfupi tu, vipindi vyetu Bonga na Veti na Veti Vibe viko katika mapumziko mafupi na inshallah vitarejea wiki ijayo. Pia msikose kutazama vipindi vipya vitakavyokujia kuanzia wiki ijayo. Nafahamika kama Habiba Hamisi na Mifadaus Merabakh. Maasalam.